kutafuta kiti yote ya siasa. Party leader wa huyu Jaka Wamboka ambaye amekuwa hapa Eugene Wamalwa alikuwa waziri katika serikali ambaye ilikuwa kwa ile wakati nyingine. Akakuwa waziri wa maji. Akatoka hapo na wakati alikuwa waziri ya maji ndio maji hapa Bungoma kwa tapu ilikauka kabisa mpaka hapa mvula maji hata hakuna. Tukatoka hapo akasonga akakuwa waziri wa devolution. Alafu hivi juzi punde amekuwa waziri ya kusimamia majeshi yote ya Kenya. Iko sajini meja hapa wa Garissa ya Rukwa kwa sababu ndani hata kumpandisha tu cheo akuwa lieutenant hakumpandisha. Alafu sasa ikifika wakati ya kuangalia mwingine unasimama hapa, you begin to lecture us, unaanza kutuambia, my friend, sisi tunataka mtu ambaye ukipatiwa nafasi yeyote hata kama ni mhubiri, you must use that opportunity to benefit the people from the region where you come from. If you cannot benefit them, you have no gravitas to keep lecturing the people of Bungoma about how good governance is. Mimi nawaomba nyinyi wabunge wote, mkitaka wananchi hawa wasiwasahau, tumia nafasi yako kubadilisha maisha yao kwanza. The cardinal and the individual responsibility of a leader, of a member of parliament, is to develop your people. Ile ingine ya Nairobi huko, ya miswada bungeni, that is a collective responsibility as the whole, as the for parliament, as a whole. Wakati ya kura ikifika, watu ambao wamekupigia kura, hawata kurudisha ati kwa sababu ulikuwa unachangia katika siasa ya kitaifa, wanakupigia kura kwa mchango wako wa binafsi ambao uliwafanyia hao. Ukitaka muulize sisi watu wa Kimilili.